Superman. Does he want living in the ghetto? Does he want Zava Zava Zava? Does he want Luku? Luku for solution out of his trouble. Let me be the master. Wakiingia kwa kitanda ni kutuambia tusikasike hiyo masini. Ati usika uone kama itaamuka, haiamuki. Hey, leo nasikia poa bana, sijui ni nini, sijui ni nini. Kama unafanya kazi mjini, ukumbuka nyumbani. Round 2. Shida zinapotokea kidogo, roho mbio mbio kaza. For your way, yo.